Amos Serem alinyakua ushindi katika nusu finali ya siku ya kwanza ya mbio za majaribio ya mita 3000 kuruka viunzi na maji kwenye uwanja wa Kasarani. Mwanahabari Ahmed Bahaj na maelezo zaidi. Siku ya kwanza ya majaribio ya riadha za chipukizi ilishuhudia cheche za upinzani miongoni mwa walioshiriki katika uga wa Kasarani. Chipukizi hawa walijitolea kutimiza ndoto zao kusaka tiketi ya kuiwakilisha Kenya katika mashindano ya riadha za dunia yatakayoandaliwa mwezi Agosti nchini. Katika mbio za wanawake mita 3000, Teresia Muthoni aliibuka mshindi akimbwaga Zena Chemutai. Teresia Muthoni taking the lead, Zena coming the second spot. Purity Chepkirui aliibuka kidedea katika nusu finali ya mbio za 1500 upande wa kinadada, huku Faith Chepkoech na Betty Chelangat wakimaliza wa pili na watatu mtawalia katika kundi A. Race yangu niliona ikiwa vizuri sana, na kwa ushindi yangu nataka niongeze 2 speed kiasi ili niweze kufaulu kukata timu ya Kenya ili niwakilishe Kenya nilete gold. Time yenye na target ni 4:08. Ndio. Hata nikiongeza hapo hakuna shida. Sikuwa naona changamoto kwa juu, nilikuwa najua ni semis. Sasa sikuweka nguvu yangu yote. Flow race ilikuwa mzuri. But nikungangana tu kwa mazoezi. Kwa final yangu nataka nikuwe nambari la kwanza. Mungu akujua. Kilele cha mashindano hayo katika siku hii ya kwanza ilikuwa ni zile mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji hatua ya nusu finali, ambapo Amos Serem aliibuka mshindi akiandikisha muda wa dakika 8 na sekunde 25. Nimekimbia 8:25. Nadhani kwa finali nitawakimbia vizuri, nitakimbia hata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakimbia under 8:20 ambayo itawezekana. Amos Serem ndio alikuwa nyota wa siku hii leo akiandikisha muda wa dakika 8 na sekunde 25 katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji. Tutegemee kesho finali mambo kwa kamoto zaidi kutoka hapa Kasarani. Ngiripotia KTN michezo, mimi naitwa Ahmed Bahaj. Na Borussia Dortmund ya kule sehemu za Ujerumani wamedokeza kwamba kuondoka kwa kiungo wao muhimu Jadon